Hili ni eneo la Mugis, kaunti ndogo ya Ongata Rongai. Mahali ambapo vijana ambao ni mawalakabu jina wakali wajua kali wanapohudumu kila kuchao. Na wakati huo huo wakiendeleza talanta yao ya soka. Mimi kwa majina naitwa Boniface Abuto. Natoka sehemu za Nyanza pande ya Kenya. Ya kwa kazi mimi nafanya kazi pande ya panel beating, pande ya garage, wengi wanaijua pande ni mechanism. Yes, pia naye kwa pande ingine mimi ni mchezaji wa Jua Kali Football Club, nacheza namba 5. Ya. Majina yangu ni Kelvin Mwangi na mimi ni mkaaji wa Rongai. Hapa nipo naishi. Kazi mimi ni mwalimu na tumeshikana sisi kama watu wa Jua Kali. Wengi wamefanya kazi tofauti, kuna wenye wanafanya kazi ya Jua Kali, kuna wengine ambao wanafanya kazi zingine, lakini tumeshikana sisi pamoja tutengeneze timu yetu ambapo tutakuwa tunajoin pamoja, tunafanya mazoezi pamoja na kuzana kusaidiana hivyo. Mojawapo ya ahadi za serikali ya Jubilee kabla ya kuchukua hatamu za uongozi mwaka 2013 zilikuwa kuumba ajira kwa vijana, ahadi ambayo isalile kutimia. Vijana wengine nchini wanapoendelea kusubiri ahadi hii kutimia. Wakali hawa wa Jua Kali wameungana kufunzana kazi za Jua Kali anga kuumba shibe. Wakati huo huo wakijihusisha katika soka. Jina mimi naitwa Bernard Otieno Pio. Mimi ni wa Jua Kali. Mimi naipiga tu magari rangi hapa. Hii street yetu tudogo ndio imetuweka mpaka huku, lakini masomo nilisoma watu hapa Rongai, masomo ya Jua Kali nilisoma hapa Rongai. Nikasikia imeniingilia, so nikasema tu hakuna haja niende sehemu zingine, pia nashajua kazi hapo na nafasi iko hapa ya kufanya kazi, so nikaamua nifanye na hawa. Sasa sahi na naona niko mbele kidogo, lakini sijafika sana. Hii kazi mara ya kwanza kuianza mara ingine inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu, lakini lazima ukue na capital. Hiyo ndio changamoto kubwa yenye nilipata wakati nilipojifunza hiyo kazi. Lakini ingawa wazazi pia hawakuwa na uwezo kidogo, lakini ile uwezo yenye walikuwa nayo kidogo walinisaidia nayo. Yeah. Unaposema kwanza hii kazi ni ngumu, unamaanisha ni ngumu aina gani? Namaanisha sababu ukiwa una hela ya kuanzia ndio ujifunze kuwe fundi uwezi faulu. Yes. Body filler ya kufill mali iko dent, kisa nyorosa unalainisha na hiyo filler. Yeah. Na inasaidia nini? Hii inasaidia tu mali imebondeka, alafu mabati iwe strong, isiwe inachesacheza. Yeah. Na huwa inaweko mali gani kwenye gari? Mali iko na dent, mali menyoroswa imepasuka pasuka, inaweka nguo hiyo ya kufili. Ni wakali wa Jua Kali kazini, kazi ambayo kwa wengi wao imewazalia matunda chungu nzima. Baadhi ya matunda yenye naweza sema ziko mingi sana, kwa sababu nasema hiyo kazi nilianza ikiwa sijaoa, na saa hizi niko na bibi na watoto, na tena watoto wanasoma. Sana najivunia hiyo kazi yangu sababu inanisaidia. Hii kazi imeleta faida mingi. Isipokuwa sijakuwa tajiri vile, lakini karibuni nitakuwa. I hope, unajua ukiogopa kazi yako, kazi ni kazi. Ukiogopa kazi yako itakupea vitu mingi sana kwa life. So najua kuna wa kuchagua kazi na au kusoma. Yeah. Kulingana na uchunguzi uliofanywa miaka hivi majuzi na Umoja wa Mataifa, watu 1037 hupoteza maisha hapa Afrika kutokana na madawa ya kulevya kila mwaka. Afrika ikiwa ya pili duniani kwa ulanguzi na utumiaji wa dawa hizi. Ikikadiriwa watu milioni 28 wamejitosa katika uozo huu wa kijamii. Si jambo dogo. Kwa wakali hawa wa Jua Kali,
Wameamua sio tu kuwafunza wenzao kazi bali pia kukabiliana na dawa za kulevya kupitia mchezo wa soka. Hao vijana wa ambao wanajiingiza kwa madawa hiyo za kulevya, najua kukua idol ni ku idol minded ndio inafanya mtu ajiingize kwenye tabia kama hayo, which means naye kama una kazi yote yenye unaweza fanya, hiyo ndio itakubidi ufanye kuwe na idol minded yenye utafanya nayo ufikirie mambo kama hayo. So mimi changamoto naweza wakaribisha nayo. Jua kali si ngumu. Wakuje tu join jua kali, tujenge nchi yetu. Na pia naye tuweke nia zetu kwa kuchezaji, sababu mimi sisi naye mahali tunaielekea. Najua ya kwamba umri pia naye venye umri inaelekea, tunafaa naye hata tukicheza ball saa hizi tungekuwa na wengine ambayo naye wanatupinga nyuma, ili naye tukiondoka kwenye hizo position yenye tunazo wapate naye kuingia hapo. Irongai kuna pesa, na Irongai ndio kuna vijana wanaharibika. Na Irongai ndio kuna wasichana wanaharibika juu. Saa zingine unaona, by the way, mimi saa zingine mimi ni captain, na ikilalanga kesho tuko na game, mimi huu utembea kwa hizi club zote ya Irongai nipate tu wewe ni player yangu, umeenda kukunywa ama umeenda kuvuta bangi, hiyo kisa utacheza. Hata ukiwe best player hautacheza. Ni machweo na vijana wa jua kali wanaendelea na mazoezi yao kama ilivyo ada baada ya kazi. Vijana hawa wameamua kitu kimoja, ya kwamba hawatajihusisha na madawa ya kulevya ama kitu kingine chochote kile ila michezo. Hii timu yetu ya jua kali unajua hapa tuko vijana wengi sana. So Sunday ya tunanga kazi tunafanyanga. Na yenyewe Sunday hata customer yenyewe anaananga, hii garage jafunguliwa. So wacha nikuje Monday. So Sunday tukungi na kazi nyingi. Nisasema leo tukuna kazi. So tuliona tukuna vijana nyingi, na kuna vijana pia tulikuwa tunafundisha kazi. Na huko nyumbani kabla tujaanza kufundisha kazi tulikuwa tunaenda shule, tulikuwa tunacheza ball. So kuna vijana wamependa ball hapa. So tuliamua tu acha siku ingine tuende pale ground kubwa, tushone kama bowling, tununue kama bowling ingine moja tuchezange, na hivyo ndio gate team ilianza. So ili tulianza hivyo pole pole. So kuna garage mingi hapa by the way, kuna zingine hapa pale juu, kuna zingine pale, na imebeba vijana. So unajua na wako na talent pia. So unajua hapa vivyo vijana wengi na talent ni tofauti tofauti. Kuna wengine waimbaji, kuna wengine wa dancer. So sisi tuliamua tengeneze tu ya bo football. No, football imebeba vijana wengi. So badala Sunday kwenda kunywa pombe kwa club, kuvuta bangi, kutafuta wengine kufanya nao tabia mbaya, heri ukirelax pale na vijana wengine ukicheza ball, ukifika jioni wewe unaona umechoka, so kesho unaoga tu, kesho kukuja unakuja kazi. Kwa majina ni Emmanuel Kibe, mkazi wa Ongata Rongai. Mimi mchezaji wa jua kali football club. For now tunacheza ligi ya Kajiado, na saizi tuko training hapa, tuko training kama team, na tunafurahia position ambayo tuko kwenye ligi. Changamoto ziko mingi, kama vinye unapata kama hapa jua kali, tunapata mazoezi tunafanya jioni. Juu wengi wetu wanatoka kazi jioni saa 12, wanatoka mapema zaidi. Wengine wanatoka mpaka saa 1, na wengine hata hawezi kufika mahali hapa. Hapa panafikanga mwenye amepata nafasi ya kufika hapa. Na pia tena tuna changamoto zingine ambazo ni uwanja pia. Uwanja hatuna sisi, tunatumia uwanja mmoja kama watu wa Kajiado. Juu tunacheza ligi ya Kajiado sisi wote pamoja, na uwanja hatuna. Changamoto moja ni uwanja. Maana yake unaona size ya uwanja ni ndogo. Alafu wenye tunacheza nao wana train kwa uwanja kubwa. Sasa tukipatana kwa uwanja kubwa inakuwa sisi tunahema kabla yao. So we need to do like 2 times exercise tuwafikie. Licha ya changamoto wanazokumbana nazo, wanajua kali hawa wana matumaini ya kufika mbali katika soka. Nikisalila kutaja faida za kiafya wanazopata kutokana na mazoezi wanayofanya. Fanya mazoezi kiafya, mimi najua kwamba kuna ile body fitness, unapata ile body fitness ambayo inazuia magonjwa unaweza kumbana nayo. Mimi inanifaidi kwa sababu sijakufa moyo bado. Ninatamani niendelee, nikifika huko mbele
nichezee pia nchi zingine ama klabu zingine kama Manchester United. Kwa wasimamizi wa michezo nchini na viongozi mbalimbali, vijana hawa hawakukosa la kuambiza. Waanze tu za mashinani. Manake huku mashinani kuna talent tofauti na talent mingi. Aswa football, watu wanacheza football, watufikie. Wakitufikia pia we need sponsors. Kwa sababu mpira ikitoboka, sometimes we need jerseys. Ikitufikia, wakitufikia hiyo yote itakuwa imesuluhishwa. Pia waunge wale vijana ambao wanajaribu kujiinua kimaisha, kujiinua kihali ya maisha venye kuko. Washikane wale vijana wakuje mashinani, wakuwe pamoja na wao. Na kisha wakikuja pale waweze kuwasaidia kulingana venye wanaweza. Na wale vijana tunajua wana uwezo, na pia kuna wale vijana ambao wako na talanta, na wakiungwa mkono tu, washikwe tu vizuri, wale vijana wanaweza kuwa mambo mazuri sana katika taifa letu la Kenya. Na kwa vijana wenzao hawakukosa kuwapa mawaidha. Hao vijana wale ambao hawataki kasi, yale changamoto mimi mwenyewe naweza kuwapea, wajitafutie riziki yao wenyewe. Kuna mahali unaweza kuwa pengine umeficha riziki yako, pengine kwa upande ya mpira ama kwa upande ya jua kali. Na kama kasi ya jua kali ni uhuru kwa kila mtu. Kasi ni kuja tu kujiingiza hapo, alafu naye unakuta naye uko na talento yako. Jana wengine nawahimiza washikane, wafanye hata kama kuna vitu nyingi unaweza fanya, hata kama si kucheza mpira, unaweza shikana kama kikundi, wasaidiane ili ukiwa mahali kama hapa kwa mpira, mkicheza mpira, kuna zile vitu ambazo mnazuia kuzifanya. Kwa sababu ukiwa uko idol, hakuna kitu unafanya, uko nyumbani, umekaa hivi. Hiyo ni maana mtu huanga anapatikana na zile fikra ambazo ni mbaya, kama ujambazi, kujoin, vitu kama hizo. Lakini ukiwa na kitu unafanya, ukiwa busy, ukikeep your mind busy, always, itakuwezesha wewe kama binadamu, kuweza kuendelea na maisha yako mzuri, na pia tena kufikiria mbali, na itakuwezesha kudecide what to do in order for you to go that extra mile. Vijana kama wataki kufanya kazi ni kitu mbaya sana. Vijana kama nawe ni kijana wataki kufanya kazi, that's mean wataka kuiba. Hiyo ndio life yako, ama upige makanga. Na in case umesha ingia pale kwa makanga, hiyo ni tu yenyewe, ni life ingine tofauti. So mimi naweza waambia vijana wataki kufanya kazi, wajaribu tu. Unajua, hata kama una mzazi, chagua beste. Unaonanga ule jamaa ni beste mzuri, mchague, mwambie yenyewe huyo beste yako atakuonyesha laini unyo utaifuata. So ukichagua beste mwingine atakuonyesha laini, wewe ufuata ukuta bangi, wewe ndio utavuta mpaka mwisho. Na ukienda kwa pombe, hiyo ndio utakuwa life yako. Na ukienda kwa kazi nzuri yenyewe, hata kama unajua hii kazi ya jua kali, saa zingine sisi tuna hustle, saa zingine hata wiki mbili hatuna kazi. So tunajikakamua tu sisi wenyewe. Naitwa David Madheri. Kuwahusu wakali wa jua kali hapa na tua, nikisema atafutae hachoki. Ikiwa basi atachoka, bila shaka kapata.